Haya, sasa nataka nilete mkuu wa elimu Sosion. Weka wimbo kidogo. Asanteni sana. Nikisema solidarity museme NASA. Solidarity! NASA! Solidarity! NASA! Huo ndio mwito wa wafanyikazi. Rais mtarajiwa na viongozi vigogo wa NASA na wananchi, hamjambo. Leo tunatokelezea mara ya kwanza kuungana na umma katika hii safari ya mabadiliko. Na mukiniona kama nimesimama, tafadhali mniwie radhi. Onge nolana amua imanet kongete, sindio? Akuma yue, sindio? Mimi ni msema kweli hapa. Na leo niseme ukweli, dunia ijue. Siko hapa kama tu mwakilishi ya walimu. Niko kama mwakilishi ya wafanyikazi wote katika Jamhuri ya Kenya. Hiyo ijulikane. Na kutoka matawi zetu hapa, Mheshimiwa Rais mtarajiwa, tuko na NAT Kipkelion branch, leadership iko hapa, NAT Kericho branch, ikiongozwa na ndugu Mutai Stanley yuko hapa, wengi tubatishi kuwa hapa. Bureti branch ikiongozwa na Daniel Juma, tuko hapa. Sotik branch ikiongozwa na Matias Langat, yuko hapa. Transmara branch ikiongozwa na Executive Secretary, yuko hapa. Tuko zote hapa, tuko ndani. Atupatishi. Bomet branch mwenyeji Bwana Malela Ngat, tuko hapa. Wenzetu kutoka Kupet, ile chama ndugu yetu, zote tuko hapa. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba NASA inaenda kuunda serikali. Hakuna mabadiliko inafanyika kokote katika dunia. Mabadiliko bora, bora ya siasa, mabadiliko ya uongozi bila wafanyakazi kuwemo. Na nikiwa hapa, hata wale wafanyakazi wengine, vyama vingine, unajua tuna negotiate na tuna consult. Na mimi ndio nimeitwa field marshal nitangulie, nije niangalie kama nyumba ni safi, na ninawaambia nyumba ni safi, tuingie wote tuendelee kwa hii safari. Maneno yetu ni machache. Your Excellency, unakumbuka mwaka 2002 uliposema uhuru tosha, tulikuwa tunaketi Kibaki tosha. Kibaki tosha. Sisi tulikuwa ndani na ndio free education na mambo yale mazuri ilitokezea. Na leo tuko hapa kusema NASA tosha. Raila tosha. Vitu viwili imemaliza nchi hii. Ufisadi na uwizi wa uwazi. Na imeleta umaskini, na umaskini imefagia kila mtu, tukiwemo wafanyakazi. Na tutakubali, lazima tuungane kwa hii safari, tupigane na umaskini kupitia NASA. Ya pili, kwa upande ya elimu, wacha nimalizie upande ya elimu.
Hakuna nchi inaweza endelea bila elimu bora, quality education. Sisi tumetafuta wale wanaongea juu ya quality. The word, kabla uongee mambo ya elimu, ongea mambo ya quality. Na tunafurahia ndani ya NASA, na ningependa kuambia walimu, huu ni makubaliano, tumuongea, tumesikizana, mimi ni kiongozi wenu, nimeona na macho. Manifesto ya elimu ni ile inafaa wa Kenya, inatufaa sisi. Moja, ajira ya walimu ni ya maana zaidi kuliko kitu kingine, sababu unaondolea msiko familia ya kawaida, wale wanapambana na umaskini na njaa. Wewe unalipa pesa ya PTA saa ngapi na njaa? Tumefanya katika data na research wetu, wale walimu wametrain na kuhitimu, kuna wale wamekaa 15 years bila kuajiriwa. Hiyo kasi ya bodaboda wameingilia huko. Ukiingia kwa kila bank katika Jamhuri ya Kenya, wale security guards ukichunguza ni walimu ambao wamehitimu, hawajaajiriwa. Kwa hivyo zawadi kubwa kwa elimu, na tunakubali yanze September, ni kwamba hiyo manifesto ya kuajiri 20,000 teachers per year kufikia miaka 4, walimu wote ambao wako nje watakuwa ndani ya hii serikali. Sasa tutatafuta serikali gani ingine, si ndio hii? Hiyo mambo ya laptop hatukuhuzishwa na hatukuulizwa. Hatukuulizwa. Na tumesikizana na NASA, mambo ya ICT integration iwe package, alafu kila shule inakuwa na state of the art computer labs ambaye kila mtu anatumia, cost effective. Hiyo bilioni 13 inaweza kukatwa 3/4 iende kuajiri walimu, ile inabaki itatosha kuendesha huo mradi. Kwa hivyo mimi sitaki kuongeza maneno mengi. Mnakubaliana na sisi tuendelee na hii safari? Solidarity! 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 Nataka niwaambie 2002 hapa tuliwaambia watu wa Rift Valley msikae nje ya serikali. Wakatapatapa kidogo, mkaona mkashindwa. 2010 kwa referendum ya constitution ile iko sasa, ilikuwa kwa ile inaitwa Red No Gitwick, tukamwambia Kenya ni jamhuri, ni watu wote, lazima tuende pamoja, tuunge katiba, mukabaki nje. Safari hii msidanganywe, msibaki nje, tuingie ndani sisi wote, sawa sawa. Kwa hivyo munaanzia hapa nyumbani. Sasa mwenye kusema, kitagetinye kipkalia Arab Corners ko spokesman bo kipsigis ogigi burtwana kebaisye muda mrefu kutatungwa kinga kwa kipkalia ko mosip kuta spokesman bo kipsigis awe kini gongo ibo isiagra amun ka o terekte boyo spokesman bo kipsigis. Kwa hivyo wale wengine wasikuja kutufundisha vile tunakaa hapa nyumbani. Ile Isa katasema ni ile tutafuata sisi wote, sawa sawa. Kwa hivyo hapa Bomet obili chukura kukun Isa mwambia achake mchegura. Hata wale wako huko nyumbani bado anafikiria kwingine, naomba kila mtu ambaye amekuja hapa chi nega nyoiroyu wiki mwaliondo ni yako wa mtei chibi kwa wala ako virikura kuhu inoneta, sawa sawa. Tunaelewana? Na siku ya kura mutokeze sisi wote, na tupige hii kura kufikia saa 3, kuwe na mabadiliko bora katika jamhuri, na tuwe ndani ya hii serikali ambaye itaondoa umasikini na itaboresha elimu
itaheshimu wafanyikazi. Sahi tukiongea, wale wauguzi, nurses, wanagoma. Wanagoma. Maadili wa universities, lecturers, walidanganywa watapewa 10 billion shillings. Na ikakato wamepewa 4.5, nimepigiwa simu sahi. Pia wako njiani kugoma, sababu ya mambo ya uongo. Kwa hivyo, NASA hawa. Asante sana.